iliyotolewa jana. Msemaji wake Bayo Onanuga alisema kuwa Rais Tinubu ameidhinisha uajiri wa wanajeshi hao wa ziada, akiuelezea uamuzi huo kuwa ni hatua muhimu wa kuimarisha mfumo wa usalama nchini Nigeria. Onanuga amesema mpango huo pia unahusisha ununuzi wa vifaa vya kisasa vya kijeshi pamoja na kuboresha ustawi wa wanajeshi. Hali ya vurugu nchini Nigeria imeiweka nchi hiyo katika uangalizi mkubwa wa kimataifa. Na huo ndo mwisho wa taarifa hii ya habari za ulimwengu iliyokujia moja kwa moja kutoka DW mjini Bonn. DW Dunia Yetu leo jioni. Mapigano yaongezeka kati ya Marekani na Iran. Mashambulizi yaripotiwa karibu na vituo vya kijeshi vya Marekani huko kaskazini mwa Iraq. Mataifa wanachama wa mahakama ya uhalifu wa kivita ICC kupiga kura leo kuamua hatma ya mwendesha mashtaka mkuu wa mahakama hiyo Karim Khan. Na shughuli za kamati ya bunge inayochunguza uwezekano wa kumuondoa madarakani rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa zasitishwa na mahakama kuu ya Western Cape. Taarifa ya habari za ulimwengu imesomwa kwako na Tatu Karema, na mimi ni Josephat Charo, na kukaribisha katika safu ya uchambuzi wa ripoti zetu. Tuanzie huko Mashariki ya Kati. Mapigano mapya yanayoongezeka kati ya Marekani na Iran yanaendelea kuathiri maeneo yote ya Mashariki ya Kati. Wakati huo huo, mashambulizi yameripotiwa karibu na vituo vya kijeshi vya Marekani kaskazini mwa Iraq. Zainab Aziz na taarifa zaidi. Mfululizo wa milipuko ulisikika karibu na uwanja wa ndege wa Erbil kaskazini mwa Iraq hii leo Ijumaa, eneo ambalo kipo kituo cha kijeshi kinachotumiwa na vikosi vya Marekani. Mashambulio hayo yamefanyika baada ya jeshi la Marekani kutangaza kwamba limekamilisha siku yake ya 13 ya mfululizo wa mashambulizi dhidi ya malengo yaliyo ndani ya Iran. Hofu imetanda ya uwezekano wa vita vya Marekani na Iran kuenea na kuwa vita vikubwa vya kikanda. Wakati huo huo, usambazaji wa nishati duniani unakabiliwa na kitisho cha kuvurugika zaidi kutokana na vita hivyo kutatiza shughuli za usafirishaji katika njia mbili muhimu za meli duniani. Njia hizo ni mlango bahari wa Hormuz na ule wa Bab el-Mandeb unaounganisha bahari ya Sham na ghuba ya Aden. Umoja wa Mataifa umeonya kuhusu mgogoro unaoongezeka wa kibinadamu katika mlango bahari wa Hormuz. Shirika la kimataifa linalosimamia usafirishaji wa baharini linakadiria angalau mabaharia 6,000 wamekwama kwenye meli kadhaa na mpaka sasa hawajaweza kutoka kwenye meli hizo. Akilihutubia Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa, Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres ametahadharisha kwamba mzozo huo unazidi kuwa mbaya. Guterres ametaka mapigano yasimamishwe mara moja. There is no military solution to the conflict. Hakuna suluhisho la kijeshi kwa mgogoro huu. Mapigano lazima yasimame kote katika eneo hilo. Uhuru wa kimataifa wa kusafiri ndani na karibu na milango bahari ya Hormuz na Bab el-Mandeb lazima urejeshwe kikamilifu. Diplomasia tu ndio njia pekee ya kusonga mbele, na huo ndio ujumbe wangu wa wazi kwa viongozi. Nataka kuutambua upatanishi wa Pakistan na nchi nyingine zinazoendesha juhudi za kupunguza mvutano na kutengeneza nafasi ya mazungumzo. Jitihada hizi lazima ziungwe mkono na kuimarishwa kwa ajili ya kutafuta suluhu na amani ya kudumu. In pursuit of a peaceful and durable settlement. Licha ya juhudi hizo za kidiplomasia, mgogoro huu kwa sasa hauna njia ya wazi ya kuutatua. Iran imewaonya raia katika nchi zinazowahifadhi wanajeshi wa Marekani kusogea umbali wa angalau mita 500 kutoka kwenye vituo vya kijeshi vya Marekani, ikidokeza kwamba inaweza kuvishambulia vituo hivyo wakati wowote. Zainab Aziz, asante sana. Mlango wa bahari wa Bab el-Mandeb huko katika bahari ya Shamu na mlango wa bahari wa Hormuz ni njia mbili muhimu kwa usafirishaji wa mafuta na bidhaa duniani. Lakini nini kinachoweza kutokea ikiwa njia zote mbili zitazuiwa kwa wakati mmoja? Katika ripoti hii ya ufafanuzi, wachambuzi wanaangalia athari zake kwa bei za mafuta, bei za vyakula, usafirishaji na maisha ya walaji duniani. Msomaji studioni ni Idi Sesanga.
Mlango bahari wa Hormuz na ule wa Bab el Mandeb ni njia kuu mbili za kuingia na kutoka katika eneo la Mashariki ya Kati. Hormuz inaunganisha ghuba ya Uajemi na bahari ya Arabia. Sehemu kubwa ya mafuta na gesi kutoka Saudi Arabia, Iran, Iraq, Kuwait, Qatar na Umoja wa Falme za Kiarabu kupitia katika njia hiyo. Baada ya usafirishaji kupitia Hormuz kuvurugwa, Saudi Arabia ilianza kupeleka zaidi ya 70% ya mafuta yake katika bandari ya Yanbu kwenye bahari ya Sham. Lakini kwa mafuta hayo kufikishwa Asia, meli lazima zipitie Bab el Mandeb karibu na Yemen. Sasa Wahuthi wametangaza kuzuia meli zinazoelekea katika bandari za Saudi Arabia. Yahya Sarea ni msemaji wa kijeshi wa Wahuthi. Jeshi la Yemen linatangaza vikwazo vya baharini dhidi ya adui wa Saudi Arabia kwa msingi wa kanuni ya kujibu kizuizi kwa kizuizi. Vikwazo hivyo vinaanza kutekelezwa mara moja kuanzia kutolewa kwa taarifa hii. Kufungwa kwa Bab el Mandeb wakati Hormuz ikiwa tayari imevurugwa, njia mbili muhimu zaidi za kusafirisha mafuta kutoka Mashariki ya Kati zitakuwa zimezibwa kwa wakati mmoja. Takriban mapipa milioni 7.4 ya mafuta yalikuwa yakipita Bab el Mandeb kila siku mwezi Juni. Kiasi hicho ni sawa na 7% ya uzalishaji wa mafuta duniani. Mchambuzi mwandamizi kutoka kampuni ya Kepler, Navid Das, anasema athari zake hazitaishia katika soko la mafuta pekee. Really, the knock-on implications are huge. Athari zake zitakuwa kubwa sana. Bei za nishati na chakula zitapanda, gharama za usafirishaji zitaongezeka na mfumuko wa bei utakuwa mkubwa zaidi. Hii ni kwa sababu njia nyingine iliyokuwa ikisaidia kusafirisha nishati pia itakuwa imezibwa. Na je, meli zinaweza kutumia njia nyingine? Meli zinazokwenda Ulaya zinaweza kuelekea kaskazini kupitia mfereji wa Suez, lakini zinazokwenda Asia huenda zikalazimika kuingia bahari ya Mediterania na kisha kuizunguka Afrika kupitia rasi ya Cape of Good Hope. Njia hiyo inaweza kuongeza karibu mara 2 muda wa safari. Pia inahitaji mafuta mengi zaidi na kuongeza gharama za bima na usafirishaji. Baadhi ya meli kubwa pia haziwezi kupitia mfereji wa Suez, hivyo bidhaa zitalazimika kubebwa kwa meli ndogo ndogo kwa awamu nyingi zaidi. Mwisho wa yote, gharama hizo zitahamishiwa kwa watumiaji, anasema Navid Das. One of the things to about the Bab el Mandeb. Moja ya mambo muhimu kuhusu Bab el Mandeb ni kwamba mafuta ya dizeli pia husafirishwa kwa wingi kupitia njia hiyo na hutumiwa katika shughuli mbalimbali za viwandani. Hivyo, gharama za uzalishaji na bei za bidhaa zitapanda. Kizuizi cha wiki 1 au 2 kinaweza kuvumilika, lakini kikidumu kati ya wiki 3 na mwezi mmoja, tutaanza kuhisi athari zake. We'll start feeling those pinches. Kiwango cha madhara kitategemea muda ambao njia hizo zitakuwa zimefungwa. Kizuizi cha muda mfupi kinaweza kudhibitiwa kwa kutumia akiba ya mafuta na njia mbadala, lakini ikidumu kwa mwezi 1 au zaidi, kinaweza kuongeza mfumuko wa bei na kuutikisa zaidi uchumi wa dunia. DW